mkutano wa leo una umuhimu mkubwa sana hasa kwa wafanyabiashara wa Zanzibar. Kwa sababu tunaelewa project hii ambayo tuko nayo ya Ujirani Mwema, lengo lake kubwa ni kusaidia cross border trade. Na kwa upande mkubwa sana kwa upande wa Zanzibar pia tunao wafanyabiashara ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Ambao mwisho wa siku pia wanahitaji soko la uhakika ili mwisho wa siku waweze biashara zao kukua kwa kubwa zaidi. Agriculture lazima tuongeze volume ili tupate kipaji. Mfano spices. Tunaomba wajasiriamali wadogo, yani kuanzia kwa mkulima tuje kwenye production, yani ile processing, marketing and packaging. Packaging of marketing. Kwa sababu kama tukianza kwenda boda, kuna packaging ambazo wao wanazitaka kule. Huku kwetu si tuko za local. Kwa sababu kuna quality ambazo za nje zimetofautiana na za Tanzania. Mfano ukitaka kupeleka nchi za nje, mfano Ulaya huko, quality zao ziko tofauti na hapa. Ukipeleka TBS hapa kule hawaikubali. Kwa hiyo tupate mafunzo zaidi kuhusu export. Tumeita kikao hichi kwa ajili ya kukutana na wadau mbalimbali na kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaja na mapendekezo ambayo tu sio yataboresha mifumo ya kiutendaji lakini pia yataboresha mifumo ya kisera ya nchi ili watu wengi waweze kufanya biashara kiurahisi, kuvuka mipaka aidha kuagiza ama kutuma, na tunaamini hii ndio njia pekee ya watu kutoka kwenye dimbwi kubwa la umaskini.